Sawa, kwa hiyo wataalamu bana wapo, wataalamu wa nutrition, wataalamu wa afya, wataalamu wa psychology. Bahati nzuri ni miezi miwili iliyopita tu tulikuwa na seminar fupi ya nutrition na first aid. Okay. Ni tulialika watu wa Marekani. Ah, okay. Wakaja ni madaktari walikuwa almost kama 10. Tulifanya hapo kwenye center yetu ya Imtu hapo. Tulifanya almost session kama 2, siku ya kwanza na siku ya pili. Ya kwanza ilikuwa about kwa mfano mchezaji akizimia uwanjani. Unachukua watu wa gani? Cha kwanza lazima wachezaji wenyewe wajue ili kumsaidia mtu asifie uwanjani. Wajua sometimes mtu mwingine kufa ni mipango ya Mungu, si ndio? Ah, okay. Lakini kuna ile first aid ya kwanza ya kumsaidia. Obviously huyu unakuwa ni moyo, si ndio? Moyo na uamshaji manake walifundisha, jina walifundisha kwenye timu yetu ya daraja la pili. Timu yetu ambayo yuko yes iko champions ambayo ni daraja la pili yes. Ambayo sasa hivi iko pre-season inajiandaa kwa mashindano. Lakini pia wakafundisha under 19, under 17. Lakini pia na under 15. Wakaishia mpaka kwenye wale walikuwa na darasa lao. Alafu tukafanya darasa lingine kuanzia under 11 kushuka chini. Naam. Yeah. Kwa unaweza kuona ni malezi bora sana ya mchezaji akiwa Magnet Academy. Ah, okay. Anapata full package. Yeah. Sawa sawa, anapata full package. Na wanawaandaa mapema kabisa wakiwa kama vijana ili akija huku juu awe amekamilika. Muarobaini ni philosophy ya Spain ya watu wa Ceita Vigo. Hiyo ah, okay. Ndio Muarobaini. Maana wa jamani tupo nao bia. Na huwa tunakwenda na pia wanakuja. Ah, okay. Sasa miongoni mwa sessions zao kubwa ni ukuaji wa mtoto lakini pia anatakiwa ishije. Ah, okay. Kama malezi academy. Akiwa na miaka 4 hadi 19.